Ndugu zangu, mengi yamefanywa Kiteto kwa miaka hii karibu minne. Kiteto ilikuwa haina VETA. Tunapozungumza kuna chuo cha VETA sasa iko inajengwa na inakwenda kwa kasi kubwa sana. Dr. Samia ameleta zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya VETA. Kwa vijana wetu hawatasumbuka tena. Lakini wakati naingia madarakani kulikuwa na vijiji 29 hazina umeme. Tunapozungumza kila kijiji ina umeme. Hata kule Makame kule ambapo kwa mna umeme leo kuna umeme. Lakini yamejengwa madarasa karibu zaidi ya 200 ndani ya miaka hii michache sana. Tulikuwa na shule shikizi zaidi ya 18. Dr. Samia ameleta bilioni 1 hapa na tumemaliza yote. Na imeshasajiliwa na tumepata shule mpya 2 za msingi bora kabisa. Moja imekwenda Matui na nyingine imekwenda Dongo. Lakini pesa za barabara, ninyi ndio mlikuwa wanufaika wa kwanza wa pesa za barabara milioni 500 za kwanza. Kwa sababu kipindi kile najua hii barabara yetu ilikuwa mbaya sana. Na ndio maana hata mkienda Ngusero tunajaribu kujenga madaraja makubwa yale ya juu ili msipate tena changamoto ya kuchukuliwa na maji ama unakuta hakuna mawasiliano kati ya kijiji hiki na kijiji kingine. Dr. Samia, Mwenyezi Mungu ambariki sana, aendelee kutafuta pesa kwa ajili ya barabara. Lakini soko la Ngusero, wangapi wanapeleka mazao ya Ngusero hapa? Wakati tunaingia ile soko ilikuwa chini kabisa, kiwanja tu. Dr. Samia ameleta zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya soko letu la mazao la Ngusero. Na tunapozungumza sasa naambiwa soko liko vizuri na wakulima wameendelea kuja kuuza mazao yao. Ili soko ni lenu, tuuze mazao yetu na itunufaishi. Sawa sawa? Sawa sawa ndugu zangu. Lakini ukanda huu Dr. Samia ameleta pesa nyingi sana kwenye kituo chetu cha afya cha Ngusero ambacho ndio kinatuhudumia na sisi ukanda huu. Na tumeleta ambulance mpya. Sawa sawa? Diwani, ambulance imeanza kuja huku. Hey, kwa ni lazima tu mwanze kupanga ile ambulance ni mpya. Dr. Samia anataka wananchi wa ukanda huu wasipate shida. Na kituo chetu cha afya cha Ngusero tumeboresha sana. Tumepeleka zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kuboresha zaidi na kupeleka vifaa tiba. Kwa hiyo sasa hivi kituo chetu cha afya kiko kizuri sana. Lakini Dr. Samia amepeleka ambulance mpya ukanda ule wa Sunya. Ambulance nyingine mpya iko Kibaya hapa. Lakini hospitali yetu ya wilaya imekuwa bora sana. Ameleta Dr. Samia zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya na vituo viwili vya afya vya tarafa ya Kijungu na kule Roboroti. Hayo yote ni kwa kipindi kifupi sana. Paka naanza kuogopa wazee. Hii kasi sasa niliyokuja nayo nikimaliza changamoto zote 2025 si mtaniambia nenda kachunge ng'ombe zako huko, si ndio? Hiyo. Sasa mbona kama namaliza changamoto zote? Hamna. Wengine wameanza kuniambia hebu punguza bana ili upate zingine za kuombea kura huko. Hapana. Ongeza. Wangapi wanasema niendelee na kasi hiyo hiyo? Wote. Sasa nikiendelea na kasi hiyo mtanichagua tena huko mbele kweli? Haya, wangapi watasema ni mtanichagua tena? Kuna mtu anakuja hapa tena ndo wadanganya dalaye kweli? Hakuna, hana nafasi. Ataleta Kiswahili mtu hapa? Hamna. Dirgishoye. Sasa hivi naangaika na hizi barabara za lami hapa. Barabara ya lami kutoka Dodoma kuja mpaka Kiteto na kwenda mpaka Arusha. Hiyo ndio naangaika nayo sasa hivi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe Dr. Samia hela nyingi ili barabara hizi zijengwe ili na sisi tuunganishwe na lami kwenye mikoa hii ya Dodoma. Wangapi wanapenda lami hapa? Wote. Kabisa. Wangapi mtaniombea niendelee kuwa sauti yenu kule mgeni? Dr. Samia amesikia sauti yenu kule bungeni. Sekondari ya kwanza tumepata, tumejenga Matui na wanafunzi wamejaa sasa. Sekondari ya pili Namelo imemalizika na wanafunzi wapo. Sekondari ya tatu Dirigish. Mbunge anatoka Makame lakini amepata sekondari tatu, bado hajapeleka Makame hata moja mpaka hapo. Lakini nyingine Lolera sasa inaendelea.
mwezi wa sita, Dr. Samia ameleta pesa nyingine, sasa tumepeleka sekondari ya nne Makame sasa. Ya tano ya Makame. Tumebakiza moja tu kati ya zile kata sita, ambayo ni Laiseri. Kwa hii kazi yote, shule zote, mpya, nne, ameleta Dr. Samia Kitetu. Lakini kwenye shule hizo zote, ninyi mmependelewa tena. Hakuna shule ya sekondari mpya hizi yenye mabweni. Dr. Samia ameleta pesa nyingine hapa, mjenge mabweni mawili ya wavulana na ya wasichana. Kwa hiyo kati ya zile shule zote mpya, ninyi ndio mmepata bahati, mmepata mabweni. Sidiyo ndugu zangu? Wangapi wanafurahia mabweni hapa? Na madiwani wengi walikuwa wanatamani sana kupata mabweni haya. Atawaambia mheshimiwa diwani wenu. Lakini Mwenyezi Mungu ndio kapanga. Sidiyo? Eh, wale kaita hana ubaguzi wowote. Unajua kata kama hii ya Ndirigish, lini mmepata mradi kama huu wa zaidi ya bilioni moja? Hakuna toka. Lini? Miaka mingapi iliyopita huko? Miaka mingapi mmepita huko na wabunge wamepita wengi hapa, si ni kweli? Si ndio? Mbona wakujenga sekondari hapa? Wangapi wanafurahia sekondari hapa? Wangapi wanasema tutapeleka watoto sekondari hapa? Na asanteni kwaya kwa sababu mmeimba, pia mmewaambia na wanafunzi wetu wasome vizuri. Dr. Samia anataka majengo haya mazuri yawe na manufaa kwa watoto wetu. Watoke watu hapa ambao watakuwa kina Lekaita kesho, watakuwa kina Dr. Samia hapa. Si ndio? Elimu ni ufunguo wa maisha yetu, na elimu ni muhimu sana kwa kila mtu. Elimu ni silaha kubwa kwenye dunia ya sasa. Sawa sawa ndugu zangu? Kwa hivyo nawaaseni sana, baada ya kujenga shule hii, sasa nataka nione kama kweli mlikuwa mnapenda shule. Kwa sababu kitakachoonyesha kwamba mlikuwa mnapenda shule ni kuweka watoto shule. Si ni kweli? Wangapi wataweka watoto shule hapa? Tutaleta polisi tena tuanze kukamatana hapa ili muende shule kweli? Wakati madarasa mazuri namna hii, si ndio? Eti. Wangapi wanapeleka watoto shule hapa? Wangapi wanasema asante Dr. Samia kwa kutuletea shule mpya hapa? Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.